sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 30 anasema unapomtumikia Mungu katika dunia hii utazidishwa maradufu katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao uzima wa milele. Ukiamua kuwa maskini umeamua wewe, sio mpango wa Mungu. Ukiamua kufa na njaa umeamua wewe, sio mpango wa Mungu. Mbinguni utakwenda, lakini maisha yako yatakuwa ya hofu hapa duniani. Biblia inasema mtu ambaye anamwamini Mungu anaacha urithi mwema kwa ajili ya watoto wake, kizazi mpaka cha tatu. Una urithi gani ambao utawaachia watoto wako? Au nao watakuwa chakula? Hawajui ataende wapi, kwa sababu uchelewe. Hakuna mtu mbaya duniani kama ambaye achelewe. Ngoja nikwambie kitu, maadamu tunaishi katika ulimwengu huu, jifunze kuwekeana malengo na Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Nilipoanza mwaka nilikuwa na malengo sita, nikaandika: moja, sikuambini hapa sijui kwa hiyo; mbili, tatu, nne, tano, sita. Nikapiga na mstari, nikaanza kuyatimiliza tarehe moja. Baba, kwa jina la Yesu, nahitaji kitu kikamilike, nahitaji kitu kikamilike. Baba, unikose hapa katika tabia yangu. Kila Jumaa lazima nifunge, natamani mingi tabia mara moja kwa wiki, kwa sababu kama una namna hiyo utashangaa mambo yaende. Mwakani utakuwa hivyo tena. Bwana Yesu, wewe Yesu umemaliza yote. Ngoja nikwambie kitu, kama hujawahi kuomba kwa ajili ya kitu pako kalia, hicho kitu hakina maana kwako. Yaani kama unaona umaskini hujawahi kufika tu ukasema nauchukia umaskini, ukalia ukapiga magoti ukamlilia Mungu kwa ajili ya umaskini mpaka ukalia machozi yanakutoka mpaka damu, ina maana bado umaskini haujakupiga vizuri. Kama hujawahi kumwomba Mungu mpaka machozi ya damu kwa ajili ya ajira au kwa ajili ya jambo fulani, hiyo kitu hajakupiga vizuri. Ungefika tu ungeona watu wa Mungu wanapoomba kila siku. Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 18 inasema mwanamke yule alikuwa anaenda kwa yule kadhi kila siku, nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu. Achoki muomba Mungu huwa achoki. Isaya 40:29 mpaka 31 anasema watoto wa kiume watachoka, wataanguka, lakini hao wangojeao Bwana watapata nini? Nguvu mpya. Watakimbia, watachoka, wataruka. Mpendwa katika Bwana, tuko katika ufalme wa Mungu tayari. Uamuzi wa kuweza kuishi bila ambapo Mungu amekusudia ni kwako, kwa kupata ufahamu na maarifa. Tunajua Yesu anakuja. Kitabu cha Yohana 21 anasema ndipo nikauona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kama malaika kutoka mbinguni. Na ukia habari za kuja kwa Yesu, sio ufalme wa mbinguni. Usichanganye mambo, usidanganyike kama Jehovah Witness wanasema tunasubiri ufalme wa mbinguni. Sahau. Yesu anasema ufalme wa mbinguni hauji kwa kuchunguza, unakuja kule kwa moto, kule kule. Ufalme wa mbinguni uko tayari wapi?